Alafu tarehe 12 wa Desemba, siku ya jamhuri, siku ya uhuru, tumesema tunakwenda kuwa na kikao chetu sisi. Tutasherekea, Ruto aenda sherekea yake pande nyingine, na sisi Wakenya wengine tusherekee yetu pande nyingine. Munaunga mkono? Munaunga mkono? Munaunga mkono? Nione hapa kwa mkono hapa. Sasa mimi tumemwambia Aisha, kaa na Ruto yako hapo, wache sisi. Lakini sisi kama wanachungwa na wanazimio, wacheni sisi, sio si tuende pamoja, tuende pamoja. Na hakika ya kwamba Kenya itabadilika. Kenya wa Kenya, katiba ya Kenya nasema jukumu mamlaka katika